Ebu nitajie wanaitwa aje? Huyo anaitwa kwanza huyu. Huyu ni Tewa. Tewa. Red snapper, white snapper. White snapper. So huko na red snapper mingi naona. Eh. Red snapper ndio zimejaa. Huyu ni rahisi kupatikana? Huyu. Huyu huyu wa mwezi. Mama apatikani maji madogo. Eh. Maji makubwa sana. Ni deep sea. Mbona kama mad fish sura? Ni Tewa. Tewa. Kwa kizungu anaitwa aje? Hiyo ndio jina yake. Na hii in red snapper, red white snapper, snapper, white snapper. Hii sasa Waswahili wanaita una kole kole. Kole kole. Mzungu anamuita huyu white, white snapper. Oh. Kole kole. Eh. Mzungu anasema this is the biggest fish. Eh, alikuwa anakula hata inzi, unaona? Luka fresh. Sasa hii inaenda cost how much? Hii kwa kilo moja inaenda 400. 400. Sasa hii moja inaweza kuwa ndio kama kilo 8 ama kilo 7 ama kilo 10. Eh. Sasa 400 times 10. Eh, wewe uko pesa bana. Wewe ni songo. Na hiyo mtungi amebeba nini?